Today, we celebrate those who never miss a moment. Big up kwa wale wase hawa wezi kumiss moment ya kupost selfie. Magais wa kudandia tu kama esh! Na kwa wale hupenda kujijaz ni majoweida. Wase wana like kudishi. Wapi nduru ya magrupi! With speeds of up to 5 times faster wherever you are, you'll never miss a moment with Safaricom Internet.